بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1439, katika darsa ni kitabu Tauhid lil-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. تليانزا كتيكا كيكاو كيريتشوبيتا باب تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. ثم دليل يا كوانزا إلو تاجوا كتيكا منانغوهو. Na leo biidhnillahi ta'ala tajaribu kusoma baadhi ya adhila katika mlango huu alizoziorodhesha al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi. Qala rahimahullahu ta'ala wa qawli wa idh qala Ibrahim li abihi wa qawmihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdi. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه نبال إبراهيم أليبو ممبيا ببياك نواتواك إنني براء مما تعبدون أي بريء من جميع معبوداتكم ميمي ننجتين غمبالي na hayo mnayoyaabudu basi na Allah subhanahu wa ta'ala, yote mnayoyaabudu. Illa alladhi fatarani ay khalaqani wa huwa Allah fa huwa ma'budi wahdahu, isipokuwa yule aliyeniumba naye ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye ninayemwabudu peke yake basi na yote mwingine. Fa innahu sayahdini, kwani yeye ataniongoza. Almaana alijmali lilaya annahu yukhbiru subhanahu an abdihi wa rasulihi wa khalilihi annahu tabarra'a min kulli ma ya'budu abuhu wa qawmuhu. Allah subhanahu wa ta'ala atupa habari katika hizi aya kuhusu mja wake mtume wake kipenzi chake Ibrahim alayhi salatu wassalam, kuwa alijitenga kutokamana na kila walichokuwa kikiabudu baba yake na watu wake. Walam yastathni illa alladhi khalaqahu wa huwa Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala kaeleza kuwa Ibrahim alayhi salam hakubakisha na kumweka kando isipokuwa yule aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa huyu peke yake ndiye anayemwabudu. Ni istithna, si waabudu wote isipokuwa huyu aliyeniumba peke yake. Fahuwa ya'buduhu wahdahu la sharika la, amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hamshirikishi na chochote. Qala munasabatu al-ayati lil-bab annaha dallat ala anna ma'na at-tawhid wa shahadati an la ilaha illa Allah huwa al-bara'atu min ash-shirk wa ifradullah bil-ibadati. Munasaba wa hi aya kutajwa katika huu mlango ni kwa hii aya ni dalili
inaweka wazi maana ya tauhid na maana ya shahada ya la ilaha illa Allah, nao ni kujitenga na kujiweka mbali na shirk na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Fa inna la ilaha illa Allah تشتمل على النفي الذي عبر عنه الخليل بقوله إنني براء. هي لا إله إلا الله دنياك من ككنوشا لا إله ككنوشا. إبراهيم عليه السلام هي لا إله أكيلتك كعبارهي كتكي آية البتاج إنني براء wanajitenga na vyote mnavyoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na la ilaha illa Allah, jambo la pili ambalo lipo ndani yake, wal ithbat, kuthibitisha, alladhi abara anhu biqawlihi illa alladhi fatarani. Ibrahim alayhi salatu wassalam akaileta ithbat kwa maneno haya, illa alladhi fatarani, la ilaha illa Allah. ما يستفاد من الآية فإذا زنزفتكانا كتكهي آية يقوانزا أن معنى لا إله إلا الله توحيد الله بإخلاص العبادة له والبراءة من عبادة كل ما سواه. فإذا يقوانزا ومعنى لا إله إلا الله نكم بكيشا الله سبحانه وتعالى هنا إخلاص na kumtakasia ibada Allah subhanahu wa ta'ala, na kujitenga na kujiweka mbali kutokamana na kuabudu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio tauhid, hii ndio maana ya la ilaha illa Allah. Thania, idhharu albara'ati min dini almushrikin. Faida nyingine tunayopata hapa, kudhihirisha kujitenga kutokamana na dini ya washirikina. Sababu wapo baadhi ya watu ambao yuko katika tauhid lakini hadhihirishi kuwa amejitenga kutokamana na dini ya washirikina. Lakini hapa tumuona Ibrahim alayhi salatu wasalam amezungumza wazi kabisa. Na wengi katika watu kwa kuogopa waweza kushangaa ukamwona mtu ambaye ajinasibisha kuwa ni katika watu wa tauhid, watu wa sunna, lakini yupo pamoja na ahlul bid'ah. Kwa nini? Aficha ule msimamo wake, haweki wazi kuwa mimi niko mbali na haya, mimi ninayoyafuata ni haya. Lakini mitume wa Allah alayhimu salatu wassalam tuonyesha mfano mzuri wa kutangaza misimamo yao wazi wazi, wala hawakujali baba yake na watu wake walikuwa washirikina, akawatangazia wazi innani bara'un mimma tushrikun, kumbali kabisa mimma ta'budun, akajitenga na wale wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia kufaru quraish wazi wazi, innakum wa ma ta'buduna min dunillah حصب جهنم أنتم لها واردون. نيني نفيل من نبو في أبود بسنا الله سبحانه وتعالى نيوت كوني زموتو نيوت نكوني زموتو وجهنم كي وامت تبيا نكرو دينيوما. بالي براءة أمبايو إكوازي كبسة كتك سورة الكافرون لكم دينكم ولي دين. هي آية كتميوة مكوسة كبسة. هي آية كتميوة اتمانا ياكي ni mtu ana uhuru wa kuabudu anachokitaka. La, hii aya ni baraa, wajitenga kutokamana na kila wanachokiabudu wale wasiokuwa Waislamu, na kujitenga na dini isiyokuwa ya Uislamu. Lakini haijamaanisha kuwa ana uhuru yeye wa kuabudu anachokitaka. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-Islam dinan فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُمْ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Fuata dini utakawifuata,
nenda kwa njia unaoitaka. Falan yukbala minhu, wallahi haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa dini ya Uislamu. Qala wa qawlihi ta'ala ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam ittakhadhu rabban min dunillahi ittakhadhu ayja'ala al-yahudu wan nasara wamewafanya mayahudi na manasara ahbarahum ay ulama'ahum wale wanaovioni kati ya wao wa ruhbanahum ay ubadahum na wale watawa kati ya wao wamewafanya nini arbaban kuwa miungu badala ya Allah subhanahu wa ta'ala ay musharri'ina lahum yuhalliluna wa yuharrimun wakawaweka hawa ndio wanawawekea sheria wahalalisha wanachokitaka na kuharamisha wanachokitaka wao li'anna at-tashri'a min khasa'is ar-rabb yajulikana kuwa kuweka sheria ni jambo ambalo lamkhusu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake inil hukmu illa lillah shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi nuha walladhi awhayna ilayk ila akhir al-ayah na Allah subhanahu wa ta'ala asema am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah akawaita washirika wale ambao watawekea mambo kuhalalisha na kuharamisha pasi na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wamewachukulia ni washirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala فمن أطاع مخلوقا فيه فقد اتخذه ربا yoyote anemtii kiumbe katika kuweka sheria halali haramu amemchukulia ni mungu wake اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله والمسيح ابن مريم اي واتخذوا عيسى عليه الصلاه والسلام ربا بعبادتهم له na wakamchukua Isa alayhi salatu wasalam kuwa ni Mungu kwa kuwa wamemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala sema wama umiru illa liya'budu ilahan wahida na wala hawakuamrishwa isipokuwa kumwabudu Mungu mmoja pekee yake la ilaha illa hu hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye tu سبحانه عما يشركون اي تنزه الله تعالى وتقدس عن الشركاء والنظراء امتكسيك الله سبحانه وتعالى كتكمانا نكون وشركا نكون مفنواك المعنى الاجمالي للايه يخبر الله سبحانه عن اليهود والنصارى أنهم استنصحوا الرجال من العلماء والعباد فأطاعوهم في تحليل ما حرم الله وتحريم ما أحله الله سبحانه وتعالى أتوليزا كوسما يهودي نما نصارى كوا واو لكوا كرجيا كونا وفيوني واو نوالي واتو إبادة كتيا واو كتك نصاحة كتك باذي مامبو wale wanaovioni wao na watu wa ibada kati ya wao wakawa wahalalisha kile ambacho Allah amekiharamisha na wakati mwingine wakiharamisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha na wao wakawatii katika hilo fanazzaluhum bidhalika manzilata ar-rabb alladhi min khasa'isihi at-tahlil wat-tahrim wakawaweka katika daraja ya Mola mlezi ambaye ni haki yake ni jambo la mkhusu Allah subhanahu wa ta'ala kuliko halalisha na kuharamisha
كما عبد النصارى عيسى وزعموا أنه ابن الله كما في المنصارى وممعبود بي عيسى عليه الصلاة والسلام وكدائك ونمتوتوا الله فنبذوا كتاب الله الذي أمرهم فيه بطاعته وحده وعبادته وحده وهذا إخبار منه سبحانه يتضمن إنكار ما فعلوه wakakiweka nyuma na kukiwacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho ndani yake amewaamrisha kumtii yeye peke yake na kumwabudu yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala na hii ni khabar Allah subhanahu wa ta'ala atuletea ndani yake muna kuwakataza na kuwakemea kile kitendo alichokifanya walidhalika nazzaha nafsahu amma yatadhammanuhu hadha alfi'l min ash-shirk bihi na kwa sababu hiyo mwisho wa aya Allah akajitakasa kutokamana na yale yaliomo ndani ya madai yao kama haya kitendo chao kama hiki katika shirk Allah akajitakasa kutokamana na kuwa na mshirika subhanahu wa ta'ala munasabatu al-ayati lil-bab annaha dallat ala anna min ma'na at-tauhid wa shahadati an la ilaha illa Allah hi aya ni dalili ya kuwa ni katika maana ya tauhid na maana ya la ilaha illa Allah ifrad Allah bitaati fi tahlil ma ahalla wa tahrim ma harrama kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika taa katika kuhalalisha kile alichokihalalisha na kuharamisha alichokiharamisha wa anna man ittakhadha shakhsan min dunillahi يحلل ما أحل ويحرم ما حرم فهو مشرك نكو يوتي أنا يمشكولي يمتو يوتي فاسن الله سبحانه وتعالى أكوى أم حللشيا كلي أمباتو الله أمك حرمشا أو أم حرمشيا كلي أمباتو الله أم حللشا بس هو أم يمشكولي يولن مشريكا فمجن الله سبحانه وتعالى Kila anachosema halal halali hata kama cha khalifu sheria. Kila anachosema ni haramu haramu hata kama cha khalifu sheria iliyohalalisha. Mtu kama huyo atakuwa amemchukulia ni mshirika pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndiyo malezi ya Kiyahudi na Kinasara. Kuwa anachokisema yule mwanachuoni kati yao wao hakipingwi wala hakiwezi kuwa makosa. Na malezi haya haya rafidha wakaliliana naye mashia wakaliliana katika makosa kama haya ikawa mwanachuoni kati yao wao aweza kusema anachokitaka wakati anaotaka pali popote anapotaka na ikawa ndio hukumu imepita halali halali haramu haramu wakahalalisha vile ambavyo Allah ameharamisha na kuharamisha vile ambavyo Allah Subhanahu wa ta'ala amehalalisha na hii tabia ikaingia kwa masufi ikawa mfano huu huu upo ukae mbele ya mwalimu wako kama maiti mbele ya muoshaji amgeuza anavyotaka maiti usema basi na wewe kaa kimya kila anachokisema ni sawa hata akazungumza maneno ya kukufanya wewe uonekane huna maana lakini bado yatakuwa nini ni sawa na nakumbuka au nasema jana mmesikia kisa cha kuchekesha cha mmoja katika jamaa masufi hao kutoka Hadhramaut kule atoa kisa mbele ya wenzake hivi wamekaa wasikiliza asema bwana mmoja amekuja kutoka Maghrib sio kusujia Maghrib Morocco ama Maghrib ya wapi lakini bwana mmoja ajulikane nani aenda zake Madina kumzuru Mtume صلى الله عليه وسلم yani kuzuru kaburi la Mtume صلى الله عليه وسلم alipofika mlango wa Madina si ujue mimi mlango wa Madina uko wapi kuna mabarabara tu watu upita lakini kuna mlango wasema akakutana na Fatima radhiallahu anha umeipata hiyo akakutana na Fatima radhiallahu anha sijui alimuona vipi ana Fatima shafariki radhiallahu anha
Kamwambia wewe nda wapi? Amwambia mimi nenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi naenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatima akamwambia leo baba yangu hayuko. Sikiza vizuri. Leo baba yangu hayuko, usiende leo, hayuko. Yuko wapi? Asema amekwenda Seyun kumtembelea Ali al-Habshi. Amekwenda Seyun Hadramaut kumtembelea Ali al-Habshi. Wayonaje? Sasa mimi nasadikisha fika maneno ya Imam Shafi'i aliposema ma ra'aytu sufiyan 'aqilan qatt. Sijaona msufi mwenye akili hata siku moja. Anayamini upuzi kama huu. Katika karne hii tunaoishi ambayo watu akili zao wasema zimefunguka. Ndio zikizungumzwa bid'a na mambo ya shirk ni kwa sababu ya mambo kama haya. Sasa jawabu la masufi nini? Kwa nini haiwezekani bwana? Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Hivyo itakuwa sahali kwa kila mtu kusema anachokitaka. Hata mimi pia naweza kuja hapa nikawasemea uongo, nikawaambia jana usiku mimi nimeswali al-Kaaba Isha. Ni mnaona naswalisha hapa? Mimi kwa swalisha hapa, mimi kwa swalisha badala ya Sudesi kule. Jamaa akikwambia ah, imamu hapo unkuja na kali wewe. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wapinga. Ndio ushanyamazisha. Huu ni upumbavu. Jambo lolote la ghaib linalozungumziwa, toa dalil. Qala Allahu qala rasuluhu. Ukizungumza maneno umuman kama hivi hakuna anayekataa, lakini Allah ameweka sunan, ameweka njia katika haya maisha ya dunia. Ili kutoka katika hizi sunan lazima utuonyeshe dalili. Sisi tunajua anapofariki mtu yuko katika kaburi lake. Sasa wewe kutuambia yuatoka kisha yeye na mpaka Hadramaut Mtume wa sallam, hilo hakutufundisha. Tena wali wao ni mkubwa sana, si yeye yuaja, yeye ndatembelewa yeye na Mtume wa sallam kule aliko. Na wakapatikana watu, mimi najua watasema huyu atutukana, tafsiri hivyo hivyo, lakini ukifikia kuaminikisa kama hiki, basi ya imma wewe kichwa chako si kizima. Maana mtoto mdogo pia ukimaliza kisa kama hiki hawezi kukubali. Atakuuliza kwa hoja gani wewe wazungumza? Lakini mimi nilikuwa nikiyasoma tu maneno ya Imam Shafi'i akizungumza kuhusu masufi akisema idha tasawwafa ar-rajulu fi as-sabah lam ya'ti 'alayhi ad-dhur illa wa huwa ahmaq. Akiwa mtu msufi asubuhi haifiki adhuri ashakuwa pumbavu la mwisho. Saa hivi ndio naamini kuwa kweli yule imam alizungumza kweli. Watu wengi wakisikia Imam Shafi'i kwa sababu wa mji sufi husema yao wafuata madhehebu yao wafikiri ni sufi. Alikuwa si sufi, bali alisimama akawarudi sana masufi. Na miongoni mwa maneno ya rudi ni kama haya. Na yote yamejengewa nini? Yamejengewa kuwa anachokisema mwana wa chuoni wao ni haki. Sijuzi juzi tu walituambia kuwa kulisoma maulidi ya Simto Durar katika moja ya visiwa, maji yakageuka matamu. Hao wenye kutoka visiwa hivyo tukiwauliza wasema uongo. Ukimwambia mvipi, inna Allah ala kulli shay'in qadir, nimeona mambo yaja tu hivi hivi. Yaani wewe wataka kudanganya watu tu kwa kutumia aya mahali ambapo sipo. Ukiambiwa dalili ya kuwa swala katika masharti yake ni wakati katika Qur'an ni ipi? Yasalunaka 'anil mahid. Qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Ya bulh. Ya ahmaq. Waulizwa kuhusu wakati, wajibu kuhusu haid. Ungesema inna salata kanat 'ala al mu'minina kitaban mawquta. Imeeleweka kuwa ni wakati hapa. Sasa ndio mfano wake. Toa dalili ya kuwa Mtume wa sallama atoka kwenye kaburi lake mpaka anayemzuru pia aambiwa hayuko. Hayuko. Toa dalili kuwa hayuko tu. Lakini kwa kuwa aliyesema ni mtu anayemuitakidi mwana wa chuoni, hafai kufanya nini? Kuulizwa. Hayo ndiyo malezi ya Kiyahudi na Kinasara.
lakini waislamu mtume wa sallam amewalelea tofauti, Qur'an imewalelea tofauti. Ikiwa mtume wa sallam amesema haya maneno au Allah subhanahu wa ta'ala amesema ala al-ayn wa ar-ras, kweli inna Allah ala kulli shay'in qadir, nani atakataa? Lakini kutunga na kila siku utatunga kwa hoja ya kuwa inna Allah ala kulli shay'in qadir, ukaweka mali ambapo sipake, hapo utakuwa waingiza jambo katika dini ambalo halipo tangu na mwanzo. Wallahu musta'an. Nasallallahu yanfa'ana ma 'allamana wa yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ayn, wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammadin.